kwa sababu sisi tunachoona ni alama tu, kama kuna alama shingoni kama za vidole, lakini vile kuna alama nyekundu ambayo tuliona hii inawezekana ikawa ni dalili kwamba mtoto anaweza kuwa amenyongwa. Msichana huyo mlimwajiri pengine lini? Msichana aliajiriwa siku tatu tu, amekuja Jumamosi na mtoto amefariki Jumatatu. Kwa hiyo msichana amekaa Jumamosi, Jumapili na Jumatatu tu. Historia msichana pengine mnayo kwa kiasi gani? Mmefuatilia kwa kiasi gani? Historia hatuijui. Ni mtu alituletea, huyo mtu anafanya kazi na mke wangu, akamletea dada wa kazi na sisi tulimlipia akitokea huko Tanga. Kwa amekuja hapa amekaa kwa siku hizo tatu tu. Tulipofika hapa tukawai ndani. Geti kwa tukaingia moja kwa moja. Kwa hivyo fika tukakuta mtoto alivolala, yani kalala kama ubavu, amelala chali ubavu, mdomo uko wazi, mweusi. Alafu huku kama, yani kama mtu amekuwa mope. Afu macho uso umejaa mivimba. Afu akawa na alama huku pembeni, yani kama kimevilia damu, sio kikubwa. Na mitaa shingoni mpaka hapa hivi. Kwa hiyo baada ya kuona vile mshika shingoni kushuka chini ni wa moto. Dada aliniambia miguuni wa baridi. Miguuni alikuwa wa moto. Mikono ya moto. Lakini ukweli moyo ulikuwa udundi na kwenye mkono damu ilikuwa ifiki huko pembeni shingo. Ila kichwa ndio kilikuwa cha baridi sana na ajangata meno yuko kama alikuwa anatafuta hewa. Alafu kuna linini gloves liko mdomoni. Limefunika mdomo. Ndio nikauliza kwani mtoto kauana mfanya kazi? Kasema mfanya kazi alinipigia simu na kuja na kukuta mtoto amelala, nikamnyanyua nikamkimbiza hospitali. Lakini alishua kuwa mtoto ameshapoa. Nikamuuliza kwa msana hakukimbia. Kasema hakukimbia, alikuwa ananijibu tu anavyotaka yeye mwenyewe. Baadaye akasema nimempeleka mtoto, nimerudi nikamkuta bado msana yupo. Na ndio polisi wamemkamata, wamempeleka. Kwa hiyo hatujajua mahojiano wa polisi wameenda kuambiwa nini? Hatujui. Sema mtoto wako labda we unafanya kazi baba na mama mpeleke boarding nako. Kuna mambo yanayotokea kule nayo na kwa ni mabaya kidogo kwa watoto. Kwa hiyo ni kuomba tu Mungu awakinge watoto wetu. Hatuna jinsi nyingine. Itusaidie kukomesha matukio kama hayo wanaofanya kikatili wasichana. Tuko mkubwa sana, maana unavoondoka nyumbani unamwacha mfanyakazi, ni mna maana kwamba umemkabidhi nyumba yako na watoto wako. Hasa inavyokuja labda cha kufanya kabla tujachukua wasichana, tujaribu kuwafanyia utafiti kabla ya kuchukua mtu. Na kwa kifupi zaidi, huyo mtoto, hiyo nyumba kuna dada wa kike. Naam. Ambaye tunamuuliza, tunamhoji, tujue mazingira, lakini kwa kifupi zaidi tuna mamlaka nyingi ambazo tunashirikisha tunapokuwa tunachunguza swala linalohusiana na kifo. Ikiwa ni pamoja na maswala postmortem, maswala government chemistry, lakini na mazingira tunayaangalia. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa kifupi, tunachunguza taarifa hiyo ambayo imeletwa na wazazi. Na basi nzuri, unaona wazazi ni wenye weledi, wanasema mtoto wetu amekufa na jambo liko polisi.